Raila Odinga is still here, and we need him to still be here. And if Mungu akipenda, if he succeeds to go to the AU commission, he's going to be 2 hours away from Mombasa here. Hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa. Kama kuna mtu who has sacrificed maisha yake kujitoa mhanga, unajua kujitoa mhanga nini nyinyi? Toa shingo hivi. On behalf of Raila Odinga, over the years, not over 6 months, and you're doing so because of possible succession conversations. Tuheshimiane bana, tutaheshimiana safari hii.